Kwa Zoom bila shaka. Asante sana Tobias kwa kutuleta na taarifa hizo, lakini ni baadhi ya taarifa ambazo tunazozifuatilia asubuhi ya leo. Mtazamaji, kuna mengi yanayoendelea bila shaka. Kwanza wacha tukuarifu moja kwa moja na kile ambacho kinachojiri katika maeneo mbalimbali hapa nchini Kenya. Moja kwa moja basi wacha nielekee katika kaunti ya Murang'a. Kama nilivyokuelezea hapo awali ni kwamba msafara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya ukiongozwa na kiongozi wake ambaye ni Raila Odinga watakuwa na kampeni katika maeneo ya Murang'a pale maeneo mbalimbali kaunti ya Murang'a, na tunaarifiwa kwamba tayari ni kana kwamba kampeni hizo ziko karibu kuanzia. Na moja kwa moja basi sina budi ila kukuarifu ama kukuleta karibu na taarifa hizo kupitia mwanahabari mwenzangu ambaye ni Clement Masombo akiwa kaunti ya Nyeri, lakini amesafiri hadi kuelekea kaunti ya Murang'a hivi sasa. Clement, nadhani unatupata vema kabisa, labda pia utuarifu na kinachojiri hivi sasa na umeshuhudia mambo gani kuanzia nyakati za asubuhi kuhusiana na kampeni hizi za Azimio la Umoja One Kenya. Na shukran sana Manzu, nipo safarini bado sijafika katika Murang'a ambapo katika ule uwanja ambao watakuwa kinara wa Azimio la Umoja One Kenya atakuwa anafanya mkutano wake wa hadhara vile vile na kukutana na wanasiasa kadhaa kutoka eneo hili la Mlima Kenya. Lakini tunarifiwa kwamba atakuwa akizuru maeneo bunge matatu ya kaunti ya Murang'a akianzia pale Gatanga kisha elekee katika eneo bunge la Kandara na hatimaye atakamilisha katika eneo bunge la Kigumo. Na hii ni katika tu zile pilka pilka na mikakati ya kuhakikisha kwamba wanajizolea kura nyingi zaidi kutoka eneo hili la Mlima Kenya ambapo ndilo limekuwa eneo linalotegemewa sana na wanasiasa hasa wale ambao wanatafuta wanawania kiti cha urais, ukizingatia kwamba eneo la Mlima Kenya mwaka huu hawana mgombeaji, hawana mwanasiasa ambaye anagombea kiti cha urais, na hili ni eneo ambalo limekuwa likitegemewa sana kutoa kura ambazo huwa zina mara mingi zinakuwa na usemi katika nani atakaibuka mshindi katika uchaguzi kura za urais. Na tunavyozungumza ni kwa sasa ni kwamba Raila Odinga hajafika katika eneo la Murang'a ambapo atakuwa anafanya mikutano, lakini tunamtarajia wakati wote kutoka hapa kutoka sasa, na pia tutakuwa tukiwasili hapo, tutaandamana naye katika msafara wake wote atakapoanza kampeni hadi atakapokamilisha. Lakini baadhi ya mambo tu ambayo labda wanatarajiwa kuzungumzia ni ile moja, ni ile ya kuhakikisha kwamba wanasiasa wale ambao wamesimama chini ya kile chama cha muungano wa Azimio la Umoja One Kenya hawagawanyi kura za Azimio la Umoja. Hii ni kumaanisha kwamba iwapo Azimio la Umoja kwa mfano muungano huo una chama kama cha Jubilee, chama cha ODM, chama cha na Kenya na vile vile vyama vingine chini yake kama vile Wiper pia. So wale ambao wanasiasa ambao wamesimama wanawania viti tofauti tofauti katika eneo moja wanafaa wafanye mazungumzo na maridhiano hakikisha kwamba wanasalia na mgombeaji mmoja tu ambaye atakuwa anasimama na ambaye atakuwa anawania kiti ili kuhakikisha kwamba wanaibuka washindi. Kwa mfano katika kaunti kama ya Kirinyaga kuna wagombeaji kutoka chama cha na Kenya na vile vile chama cha Jubilee, na tayari tunavyozungumza sasa mazungumzo pia na maridhiano yanaendelea pale katika kaunti ya Kirinyaga kuhakikisha tu kwamba mmoja aidha watakuwa wanabaki na mgombea mmoja kutoka chama cha Jubilee ama chama cha na Kenya ambaye atakuwa mpeperushaji wa bendera chini ya chama cha muungano wa Azimio la Umoja. Tumeona haya yakifanyika juzi pale katika kaunti ya Kitui ambapo gavana wa sasa wa kaunti ya Kitui Charity Ngilu alisema kwamba anashusha anaweka kando ile azma yake kutaka kuhudumu kwa kipindi cha pili kama gavana wa Kitui, na akasema kwamba sasa amewachia wale Julius Malombe na David Musila ambao mmoja yuko chama cha Jubilee mwingine yuko chama cha Wiper. Yeye akasema kwamba sasa atakuwa akiangazia tu siasa za urais, kampeni za urais za Raila Amolo Odinga kuhakikisha kwamba wanapata ushindi itakapofika uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Haya ndiyo mambo ambayo yamekuwa kijiri, lakini vile vile katika taarifa zetu za hapo awali tulikuwa pia tumeripoti kwamba kunayo pia minongono pale katika ule muungano wa Kenya Kwanza, vile vyama tanzu vya muungano wa Kenya Kwanza tukizungumzia chama kama chama cha kazi chake Moses Kuria, TSP chake Mwangi Kiunjuri, chama cha kinaitwa Farmers Party chake Irungu Nyakera ambaye anawania kiti cha gavana katika kaunti ya Murang'a,
wamekuwa kilalamika chini chini wakisema kwamba hawajakuwa wakipewa nafasi sawa na wenzao wa chama cha UDA pale katika muungano wa Kenya Kwanza, na kwamba wakienda mikutano ya siasa, wakihudhuria ile mikutano ya kampeni, wale wenzao wa chama cha UDA wamekuwa kijipigia debe wao kama wanasiasa wa UDA, wanasahau wale wenzao ambao wako katika vyama vingine. Na hiyo ndio migogoro ambayo pia inaonekana pale katika chama cha ule muungano wa Kenya Kwanza. Lakini hizi ni taarifa ambazo tutakuwa tukifuatilia bila shaka Manzu, lakini kwa leo tunaangazia sana, macho yetu hapa katika eneo la Mlima Kenya yanamwangalia kinara wa